Shida ninao na wale ambao hawafanyi mazoezi, hawaendi kliniki, kwa hiyo hawajui hata kwamba kuna kipimo inabidi wafanye kila baada ya miezi mitatu. Ni wabishi hao, hawataki kubadilisha vyakula, hawataki kunywa dawa, hawataki, na bado anataka kula mkate wake, anataka kula ugali wake, anataka kula ngano yake. Unamwacha? Umeelewa? Hawa watu hawa wanaofanya strength training na wana ugonjwa wa sukari ndio watu ambao mimi niko comfortable kuambia alo, kula hiyo ngano yako, kula huo mchele wako. Kwanza ni kuombe tafadhali, tazama video hii mpaka mwisho ili uweze kupata taarifa sahihi na kamili. Mambo, ni Dr. Florence Kanozo na hii ni madaktari mnatuchanganya. Leo tunaenda kujibu hili swali. Ni sahihi kwa mgonjwa wa sukari kula brown bread na brown rice? Jibu ni rahisi tu. Inategemea. Inategemea na nini? Vuta peni na karatasi nikuelezea. Kaa chini, pay attention, usiruhusu haya madini yapotee. Kitu cha kwanza, HB1AC. HB1AC ni kipimo cha sukari kinachofanyika kila baada ya miezi mitatu. Kama hujawahi kukisikia kipimo na unatumia dawa za sukari, naomba uache kula mkate wa brown na mchele wa brown, achana nao. Kitu cha pili, kama unafanya hiki kipimo cha HB1AC lakini ndani ya mwaka mzima HB1AC yako iko katikati ya 5 na 7 au 5 kupanda juu, niseme, kuna sababu wewe ya kula hivi vitu. Why? Kwa nini nasema hivi? Kongosho lako bado halina uwezo wa kuzalisha either insulin, ama ikizalisha insulin, ile insulin haiendi kufanya kazi sahihi. Ndio maana tunaona vile kile kipimo kinaenda juu ya 5 na 7. Hayo ndo maelezo yake mafupi. Kwa hiyo no, usile. Watu wengine ambao hawatakiwi kabisa kula hivi vitu ni watu wenye ugonjwa wa sukari, lakini ambao huwa wanapataga episodes za sukari kupanda sana sana. Unakuta labda umekaa tu, ghafla unajisikia vibaya, kama unajisikia kuchanganyikiwa, ukienda hospitali unakuta sukari iko 31, 32, 27, 29, yani sukari iko juu kinoma. Watu wa namna hii ambao hii hali unakuta labda kwa mwaka inampata labda mara 2, mara 3, tafadhali sana usile hiyo ngano ya brown, usile huo mchele wa brown. Bado mwili wako hauna dhamana kukuruhusu wewe kula hivyo vitu, kwa sababu kongosho lako ni dhaifu. Umeelewa? Lakini wengine ambao wanaruhusiwa ni wale ambao HB1AC yao iko chini ya 5. Na hawa mimi nawaruhusu kwa sababu most likely ukikaa ukachunguza maisha yao utagundua kwamba wanafanya mazoezi ya misuli. Sio mazoezi ya kutembea hii ya cardio sio nini, no, mazoezi ya misuli. Strength training, either anapiga zake push up nyumbani au anafanya zake squat nyumbani. Hawa watu hawa wanaofanya strength training na wana ugonjwa wa sukari ndio watu ambao mimi niko comfortable kuambia alo, kula hiyo ngano yako, kula huo mchele wako. Kwa nini? Kwa nini am I comfortable to say that? Kwa sababu njia pekee ya kiasilia na ya uhakika ya kutoa glucose ndani ya damu na kuipeleka mahali kwingine ni mazoezi. Kwa sababu gani? Misuli yako inakula sana glucose, na misuli inakula glucose pale unapoifanyisha kazi. Na the best way kuifanyisha kazi ili iweze kunywa glucose nyingi misuli yako ni kufanya strength training. The more unanyanyua chuma, the more misuli inavuta glucose kutoka kwenye damu. Kwa damu yako inakuwa iko okay. Tukienda kukupima tunakuwa hauna sukari. Sukari haipo kwenye damu. Imetoka kwenye damu, imeingia kwenye misuli. Na imeingia kwenye misuli kwa sababu wewe umefanyisha ile misuli mazoezi. Umeelewa my dear? That's it. Kwa hiyo jibu ni kwamba inategemea. Kama wewe ni mgonjwa wa sukari, HB1AC yako kwa mwaka mzima iko chini ya 5,
hupati zile issue za sukari kupanda sana na nini, well and good. Wewe ni mtu ambaye unaweza kumanage, una discipline ya chakula na una discipline ya mazoezi. Mimi sina shida na wewe. Shida ninao na wale ambao hawafanyi mazoezi, hawaendi kliniki, kwa hiyo hawajui hata kwamba kuna kipimo inabidi wafanye kila baada ya miezi mitatu. Ni wabishi hao, hawataki kubadilisha vyakula, hawataki kunywa dawa, hawataki, na bado anataka kula mkate wake, anataka kula ugali wake, anataka kula ngano yake. Unamwacha. Umenielewa? Kwa hiyo jibu ni kwamba inategemea. With that being said, I'll see you next time. Bye.